Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, anayo furaha kuwakaribisha wanafunzi wote wa shahada ya awali, stashahada na astashahada waliokamilisha masomo yao mwaka wa masomo 2022-2023 katika mahafali 53 duru ya pili na ya tatu yatakayofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City Dar es Salaam siku ya Jumanne tarehe 17 na Alhamisi tarehe 19 ya mwezi Oktoba, na muda ni kuanzia saa 3 asubuhi. Vile vile naokaribisha wazazi, wadau, ndugu jamaa na marafiki kusherehekea elimu, mafanikio na kuwatunuku wahitimu wa chuo kikuu bora Tanzania na Afrika Mashariki. Tukutane Mlimani City, tusherehekee hekima na tujenge uhuru. Nyote mnakaribishwa. Tangaza kuwa mkusanyiko huu ni mahafali ya 53 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni.